mkataba wa maeneo ya safari za anga na kampuni ya usafiri wa ndege ya Uingereza British Airways. Mkataba huu utawezesha abiria wanaosafiri kutoka Nairobi na kampuni ya Kenya Airways kuunganisha safari zao kwa miji mingine 26 kwenye taifa la Uingereza na bara ya Europa. Kwa mujibu wa mkataba wa Kenya Airways na British Airways, abiria wa Kenya Airways wanaosafiri kutoka Nairobi wataweza kuunganisha safari zao kwa vituo vingine 26 nchini Uingereza na mataifa ya bara Europa. Vituo hivyo ni katika miji ya Manchester, Frankfurt, Munich, Newcastle, Paris, Amsterdam pamoja na miji mingine. Sehemu ya mkataba huo unawezesha abiria wa kampuni ya Uingereza British Airways kuwa na vituo 20 zaidi nchini Kenya na miji mingine ya bara la Afrika. Vituo hivyo vipya kwa abiria wa British Airways kutoka London ni Mombasa, Zanzibar, Douala, Cameroon, jiji la Entebbe nchini Uganda, Addis Ababa Uhabeshi na mji mkuu wa Zambia Lusaka pamoja na miji mingine. Afisa mkuu wa kifedha na huduma za abiria kwenye shirika la Kenya Airways Julius Tairu ameutaja mkataba wa KQ na British Airways kama njia mwafaka ya kuboresha huduma kwa abiria wa KQ wanaotaka kuunganisha safari zao barani Europa bila matatizo. Makubaliano hayo ni ya hivi karibuni yanayohusisha kampuni ya ndege ya KQ na shirika la ndege la kitaifa na yanakuja chini ya miezi miwili baada ya KQ kuingia mkataba wa ushirikiano na shirika la kitaifa la ndege la Afrika Kusini, South African Airways. Aidha, mwanzoni mwa mwezi huu, bunge la kitaifa nchini Kenya liliidhinisha makubaliano ya serikali za Kenya na Marekani ya kuwezesha kampuni ya Kenya Airways kuongeza vituo vya safari yake nchini Marekani kando ya jiji la New York. Makubaliano ya serikali za Nairobi na Washington yanaruhusu mashirika ya ndege nchini Marekani kufanya safari zake humu nchini, huku kampuni ya ndege ya FedEx kutoka taifa hilo ikitarajiwa kuanza safari za kubeba mizigo nchini na kuanzisha kituo chake kwenye uwanja wa ndege wa JKIA. Indakwa Were, Look Up TV, Nairobi. Na mtazamaji, tukiwachana na hayo na kusonga mbele, ni kwamba kaunti 13 ziko katika hatari ya kukabili